Mgombea wa urais wa Zanzibar kupitia chama cha ACT Wazalendo, Othman Masoud Othman, amesema sera ya ACT katika swala la hifadhi ya jamii itakuja na mpango mpya wa pensheni jamii itakayosaidia kuwatazama upya wastaafu ili waweze kuishi kwa kujiamini. Akizungumza katika viwanja vya Nyota Nyekundu Mpapa, jimbo la Uzini, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja, alipohutubia mkutano wa hadhara wa kampeni ya chama chake katika kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu, Othman amesema kiwango kinachotolewa sasa shilingi 50 kwa mwezi kuwapatia wazee ni kidogo kulingana na mahitaji ya kuishi yalivyo sasa. Kwa 50 hiyo umemfanya mtumwa. Kitambulisho njoo uchukue uandikishwe wewe. Kiwesi chako tena kwa sababu unapewa 50. Jamani, 50 unapata hata kipolo cha mchele? Sisi ndio tunasema jamani. Wewe katika nchi ambayo mmesikia ufisadi, mabilioni ya pesa yanavyoliwa, kiasi ya kupewa 50, nawe unafika pahala unaamini kwamba huyu ananipenda 50, na wanakuja eti wanaambia hawa wakiingia wataziondoa. Tutaziondoa kweli, lakini tutazizidisha na mtakuja kuona. Sisi tutakuja na sera ya hifadhi ya jamii ambayo itawahusisha hii pensheni kwa wazee 50. Hii fedheha kwa nchi, aibu kwa nchi. Tutakuja nao sisi, tunaipanga ni kuwahusisha wastaafu, kuyatazama kwa ujumla wake. Mimi nimetumikia nchi hii nilivyotumikia. Nilipokuja kupigwa hesabu ya pensheni 70,000 mpaka leo mwaka wa 19 sijaichukua. Akizungumzia suala la maendeleo ya kilimo, Othman amesema wananchi wanapaswa kuwa mwekezaji namba 1 na serikali atakayoiongoza endapo atashinda atahakikisha inasimamia suala hilo ili mkulima alime mara moja aweze kuvuna zaidi. Ardhi yote iwe ya serikali, ya watu binafsi, kama ni ya kilimo tutakwenda kuisimamia izalishe. Kama mwenye ardhi hawezi, tutazungumza naye, tutatafuta utaratibu, lakini ardhi ile lazima itumike kwa kilimo, kwa kuzalisha nchi hii. Kwenye suala la kilimo, mwekezaji namba 1 serikali itakayemwezesha ni mwananchi. Huyu ndio mwekezaji. Kilimo ndio kutafuta mwekezaji. Sisi tunasema tumejenga, ndugu zangu, masoko. Jumbi kuna soko. Jamani, niambieni nyinyi, yanauzwa ni mazao kutoka Bambi, ni mazao kutoka Mpapa, ni mazao kutoka Mgeni Haji, na au yanayotoka Pagali, ni mazao yanayotoka nje ya Zanzibar. Jamani, kweli si kweli? Kweli si kweli? Sisi Zanzibar tuna sasa, ikiwa kama mazao yanauzwa pale yanatoka nje ya Zanzibar, kwa nini mwananchi wa Zanzibar apate gharama ya kujenga masoko yale? Kwa sababu yanatoka mgongoni mwetu. Sisi tumtengenezee miundombinu, auze mazao yake. Kwa hivyo tulichofanya, tumewatengenezea wenzetu, tumewatengenezea wengine pahala pazuri pa kupata soko la mazao yao. Sisi tunachosema, tunakwenda kuwafanya Wazanzibari soko hizo ziliopo ziwasaidie kwa kupata sehemu ya wao kuuza mazao yao. Hapa naye makamu mwenyekiti wa chama hicho upande wa Zanzibar, ambaye pia ni mwenyekiti wa timu ya ushindi wa chama hicho, Ismail Juu Saladu, katoa mashaka ya wananchi mshahara wa shilingi milioni 1 utakaotolewa na serikali ya chama hicho ni jambo linalowezekana. Ndugu zangu, nchi hii si maskini. Haya mabilioni na kutajieni kila siku yanayopigwa ni ushahidi kwamba nchi hii si maskini. Narudi pale nilipoanzia. Ndio nikasema, ukiwa wewe
unasema milioni moja haiwezekani kima cha chini. Serikali safi itakayosimamiwa na Mzanzibari safi anayewajibika Othman Masoud inakwenda kubadilisha maisha ya watu wa Zanzibar inshallah miaka mitano ijayo. Hii ni Chum TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mimi ni Subira Salo.